nitakusumbua sana, nitakuumiza sana. Ai! Sasa chikwende wa chikwende. Ninaenda kujipanga. Hakika nitahakikisha ninamwangamiza. Ninaenda kumrudisha katika hali yake ya binadamu. Sasa ngoja niondoke. Wewe zombi, haujui? Ina maana zombi wewe umepotea umekuja kutangaza kwenye nyumba yangu. Unajua kabisa kweli ni huko. Kicha kuleta hapa nini? Unanifuatilia sana. Nikufuatilia nisaidie nini wakati wewe ni zombi? Kwanza paka hapa nikiwa naongea na wewe. Sipasi kabisa kusema na wewe. Kwenu huko. Ukatokezea kwa ndugu zako. Unatawezea kwangu mimi sio ndugu yako. Sasa wewe, naweza kuingia kwenye anga zangu. Siwezi kuingia yako. Na naomba usipatie maisha yangu na familia yangu. Wewe una maisha gani ushafariki wewe? Maisha hauna. Wewe vipi wewe? Sikiliza shida zako, tumesikiliza. Sasa tunakupa nguvu mpya. Na kijiji chako kitakubaliana na ushauri na ushirikiano wako. Kila mtu utaweza kumponya kwa shida zake. Wakuru wanaleta kazi zake. Sasa tunakupa hii dawa. Tunakupa hizi nguvu. Uende ukazitumie katika kazi zako ili uweze kuwasaidia kwenye mahitaji. Mgisha. Mimi mbona kama vile una mawazo? Dada. Mimi bado mawazo yangu yako pale pale. Matatizo. Nenda matatizo mengi sana. Sio pole sana. And dada, sijui nikuelezee nini. Yaani mimi kama changamoto hizi za duniani. Sijui mimi zitaisha lini. Sasa. Ndio dada. Ngoja tu nikwambie ukweli leo. Japokuwa mume wangu hajawahi kukuambia, ila leo ngoja nikwambie. Sawa. Na nasema hivi, yani hapa hakutaki kwa sababu gani hata yeye ameanza kuogopa kwa haya matatizo yako haya. Sasa sijui umejiandaaje au yani unachukuliaje au unataka kuchukua uamuzi gani au umeshafikia hatua gani? Dada. Mimi nimeshaenda kwa mganga imeshindikana. Yaani nimejaribu pote.
Imeshindikana. Imeshindikana. Aise. Sijui mimi nitasaidiwa na nani. Sasa? Ndiyo dada. Kama kwa waganga umetembea, imeshindikana, umeenda huku na kule imeshindikana. Je, umeshajaribu kwenye makanisa hata kwa mchungaji yeyote yule? Hamna dada. Bado. Bado. Sasa? Ndiyo dada. Kuna mchungaji yani yule namwamini sana. Kweli? Eh, yeye uwe na imani. Kweli. Eh, uwe na imani. Yaani mambo haya ya kunanili ya maombi maombi inabidi hata ukipeleka nanili shida zako unamwamini Mungu kuwa anakutendea jambo lako na utapona. Sasa yule mchungaji mimi namwamini hakuna jambo ambalo linashindikana mbele yake. Ataweza shida zangu. Anaweza kabisa. Ili mradi na wewe uamini sasa. Niwe na imani. Uwe na imani. Mimi dada imani ninayo. Kweli? Yaani mimi dada imani ninayo. Japokuwa majaribu yamejitokeza sana lakini imani ninayo dada. Basi atapona. Kweli. Nitakuja nikuelekeze yupo hapo hivi mbele hapo. Dada kwa nini usinichukue? Nitakupeleka tu hata sijali. Nitakupeleka kwa nani? Unaweza tukaenda. Tutaenda. Hata leo? Nitakupeleka. Asante dada yangu, utakuwa umenisaidia sana tena sana. Sitakusahau. Haya, mshida. Asante dada. Ni baraka kabisa. Yaani mwenyekiti nimevamiwa kabisa na roho mzimu. Amenitokezea kabisa nyumbani. Nimepuka viboko. Eh? Yaani mwenyekiti upo kabisa au kabisa tunajua ndio serikali yetu kabisa hapo kijijini nini? Lakini nashangaa wewe mwenyekiti. Ufanye chote. Taratibu sio. Taratibu wapi kimenitokezea kimenipiga viboko? Si wako mimi. Kiongozi wewe nishapigwa viboko, shapigwa. Taratibu. Kwanza mwenyekiti unajua kitu kimoja, eh? Yaani wewe imagine kabisa watu wanakutegemea wewe. Nashangaa paka roho hadi serikali unje kufika. Kwanza mbona niambie? Hey, ka issue kitu kafikia wapi? Kwaenda kwa mtaalamu tukarekebisha hii issue. Kapi? Ka kwenda kwa mganga. Wewe unaona wewe unaoi hali ni ya kawaida kabisa mwenyekiti. Siamwambia muende kwa mganga akamalize matatizo yenu. Nani mwenyekiti? Twende kwa mganga ukarekebisha mambo. Tutakufa wana kijiji wako. Tangia lini serikali kajua waganga? Kwa nini wewe hujaona waganga? Mimi ninachotaka sasa hivi. Twende mgo kwa mgwadi kwenye mtaalamu kule. Tutafute dawa huyu mtu anaweza katuangamiza sote. Hivi ninayoyasema unayasikia? Umesema nini? Umesema nini? Nimekuambia wewe kama mnaenda kwa waganga mwende kwa waganga. Serikali haijui haya mambo ya mizimu mizimu ondoka. Mimi sina msaada kwenu. Nishawaeleza. Sasa la kufanya ili mjiokoe na huu mzimu. La sivyo utawamaliza. Sasa wewe unaona bado mzimu hujakutokezea. Wewe unaonekana mzimu bado hujaona vizuri. Bado kabisa. Aondoka. Niondoke wapi mwenye kiti? Tutadre tunamkoja tunafanyaje mzimu? Chama. Wewe mzimu. Bazeni. Salama. Shalom. Araba, mimi natoka wapi? Shalom mchungaji. Haya babari. Safi. Wema. Mchungaji huu mzuri kwani wa kwako. Sawa. Uzuri tumekutana hapa. Sawa. Hamna kilichoharibika. Sasa nilikuwa na shida. Sawa. Na wewe. Kwa sababu huyu hapa na matatizo. Huyu. Alikuwa anaishi kwangu, sasa nimeona bora. Amehangaika huku na huku, nimeona bora. Sawa. Nimlete kwako. Kwangu. Ili umfanyie maombi matatizo yake yaishe. Anahitaji maombi. Kijana, naomba tu niambie tatizo vipi umetokea mpaka sasa hivi na kusumbua. Vipi? Mchungaji, najua siwezi kukuficha mchungaji. Tatizo langu kakangu ndio yule mzika mwaka 2018. Sasa hivi nashangaa anatokezea nyumbani. Sawa, unaona. Ametokezea nyumbani kama mzimu. Unaona?
Nikiingia ndani namuona. Kila ninapoenda namuona. Kwa mchungaji ninashindwa nifanye nini? Mpaka na nyumba nimekimbia. Unaona? Hivi naishi kwa dada yangu. Ndio ninapoishi hapa kwa ministiri, ndio ninapoishi. Kwa ndio unavyoona hapa tulivyokuwa tunaelekea kwako ili nione utakavyonisaidia kama mchungaji. Kwa hiyo unahitaji nguvu gani na au kitu gani ushauri gani kwangu? Mi kwako nilikuwa naomba maombi tu. Maombi? Kwa vile dada alikuwa ananiita kwako ili unisaidie. Unamwamini Mungu? Namwamini. Sawa. Nitakusaidia. Asante, utakunisaidia mchungaji. Nitakusaidia. Ndio. Kwani kwenu ni wapi sasa kijana? Ni kule. Mko ambako naelekea huko? Ulipokuwa unaelekea huko. Ah, ndio nyumbani. Kwa hiyo sasa tuambatane pamoja. Ndio. Nitakusaidia huko huko. Asante. Nitakusaidia.